It was death case. Alikuwa ameajiriwa tu home. Saa kaniambia stori zake ni kakata. And then siku moja nikiwa natoka church, nitoka Berema, nikaenda home. Saa sikujua, sikuwa najua kama kwa nyumba. Nikuingia kwa nyumba tunisikia tu nimeshikwa. Siwezi njitoa. And sijisiki. After all, kaipata mimba. Ukajipataje huko? Kuna mama mwingine best ya mom anajua hii wins, akaenda akamuelezea about venye kuliendelea kunihusu. Then kamaambia kuna home ya girls teenagers, tunaweza mpeleka kwa hiyo home, ataangalwa mtoto na stira atarudi shule. So after all akaongea kamisa nini natakikana, kamwambia alafu akakuja akaambia mam, tukaanza kutafuta saa mbalo ya kukuja huku. Tukang'ang'ana, mam anaambiwa turudise kesi kwa koti, but shushu akakata. And then mama akarusha mkono akasema ya me give up, but nikamwambia Mr. Give up, mimi naenda kusoma, mimi najua chenye natafuta. Kwa sababu nimepata another second chance, nitang'ang'ana, taendea hiyo barua. Kaanza kutafuta December, but nilipata May. Nikaitafuta, nikaenda bado na kuna challenges, fare sina, kuna mtoto, mama bado hayuko na ng'ang'ana, tunaenda na huyo mtoto. Nikifika huko, fare haitoshi. Na elezea wananipea fare kwenda na kurudi. So akaniambia nimeona ameteseka sana, tutakupea barua we uende usome. So hiyo siku alinipeanga barua kanusa uende kuuza mtoto, kamaambia hapana, naenda praise najua. So najua mahali naenda, sasa sijui mahali naenda na ni watu najua. Kaniambia niwape namba ya huko, nikapeana namba ya Abi, akapigwa simu. Akanusa kama anajua kunusu, akasema ye wanagoja huyo mchudens officer anipe barua ndio saa nikuje. After all kapata barua saa ndio nikakuja huko. Kumkuanje experience yako huko? Kwa tu comfortable huko, chochote nataka napewa, chochote mtoto anataka wananipea. So sioni challenges yoyote huku mbaya, niko tu saa. So yes, I have another chance to go back to school and to use this chance. Nikipata mtoto mwenye anaweza pia tu school fees, itakuwa much better because I want to achieve my goals. What are your goals? I want to buy a car, 12 orphans, nne ya mamangu shamba na nijenge. So, you want to be a talent salonist. You want to be a very big hairstylist. Yes. So, salonist. You're going far. Me. What message do you have for young girls? The ones who are still in school, what message do you have for them? I like to tell them that this time they are not, it is not safe for them to be married. To waendere na masomo, wasikuwe tu na mzazi, because mimi sikujua kama nitajoin kule tena ni give up, but watie bidii katika masomo yao. Na because some wako na wazazi na wanawalipia karo na wako na chochote na wako na kila kitu chenye anapewa. I would like to tell them, please don't joke in schools, please work hard and be focused. When you give up, when you go through what you've gone through? I think give up because many if you come out, I can give up.
but my aunt encouraged me to and come here. Nikuwe focus and I trust in God. So first give up in life. If God have a plan for them, one day, one time, that day will come and they will continue in their life. So don't give up in life. How big is your girl? My girl. Your child. Kona 1 year. 1 year. 6 months. 6 months. Asante sana. Time yako. Asante kwa kutu inspire na story yako. Eji itaguza watu wengi sana. You're going far. A great scientist.